sinmuujiza bwana sifiwe ni muujiza wa mungu wakati ninapowaongelesha ni vizuri kunena vile ilivyo msinione kama ni mtu mwingine mimi ni mmoja wenu bwana asifiwe tuko kilasi moja bwana asifiwe sana kwa hivyo ya kwanza nitupendane bwana asifiwe love yourself hivyo tumeambiwa na, na mtu amenena hapo mbele usijishukie bwana sifiwe na kwa hivyo wakati huu nawapatia dakika moja usikae karibu na streja bwana sifiwe tujuane usalimie huyo mtu mwingine umuulize jina lake usikae na streja umuulize jina lake umpee maneno mawili umuhimize bwana sifiwe maneno ile utamwambia ni wewe utakuwa dawa yake siku ya leo hmm? akiona meshagamka anajua na kweli watu huwa anashagamka bwana asifiwe hebu salimia huyo mwingine na umpe ushuhuda Hallelujah. we must accept each other bwana asifiwe pengine huyo mmekaa pamoja na yeye pahali anakaa watu wanamshukia hakuna mtu anam, anampea smile. bwana asifiwe sasa ukimpea simbea, wanaona na kweli pahali hapa nimekuja ni yeah? pahali pabaraka bwana asifiwe mpee yeah? uponye hiyo moyo roho yake bwana asifiwe yeah? Give a smile. bwana asifiwe sana kwa sababu itakuwa hiyo ni dawa stunaambiwang si eh yeah? kisheko ni dawa ya mifupa bwana asifiwe watu wale wanasheka sana tunaambiwa wanaishi sana kama wewe husheki uanze kusheka bwana asifiwe sana e, mimi namshukuru mungu sana kwa sababu ni mwaminifu na ni kwa sababu vile mnenaji mmoja amesema sigomadhas wanashukiwa sana na ni vibaya sana tukishukiwa na sisi tujishukie bwana asifiwe

and God of the widows. Praise the living God. Defender of the widows. Na kama yeye anatudefend. Hmm? Kama anatudefend ni nini gina tunaogopa. bwana sifiwe. Hatutaogopa. Sema sitaogopa. Sitaogopa. Na, na unajua tutahubiri zizi wote. Mi si kuja kuahubiria. Nimekuja tuinwane Kuna yale unajua webe na Mimi sijui kuna yale ninajua na wewe hujui bwana asifiwe kwa hivyo tutaoge tutaogea bwana asifiwe katika kitabu cha bwana asifiwe tukinyenyekea mbele zake bwana kuna utajiri kuna heshima bwana asifiwe kwa hivyo yote inaanzia hapo the secret is humility wakati unanyenyekea ukiwa sigomadh ama sigo fadha mambo yote inaanzia hapo hata kwa kijiji watu wanasema unaona yule mama vile nanyenyekea yule baba unaona vile ako mnyenyekevu mambo yote inaanza wapi inaanza hapo you can have hope when all seems gone. wakati mambo yote inaonekana imeisha uko na matumaini ukiwa na matumaini Maboyote atakuwa sawa sawasawa sijui kama kuna wakati umeshakutana na mtu hana matumaini mtu hana matumaini anakaa aje Vile mama mmoja moja hapa unakutana na mtu unamuuliza kwani wewe ni mgojwa kwani unasikia vibaya kwa sababu hana matumaini hata kidogo kwa hivyo hatakieda na barabara hata uso wake umejiadika sina matumaini bwana asifiwe wewe kuwa na matumaini we have hope And we have hope in god bwana asifiwe tuko na matumaini katika bwana na ninamshukuru mungu kwa sababu yeye ni mungu ambaye anatufundisha wacha niwabie ya kwamba sababu hapa sisi wote ni wamama ama ni baba bwana asifiwe haijarishi ulipata huyo mtoto kwa jia gani ulibakwa ulifukuzwa you have separated bwana asifiwe haina shida ukweli ni ya kwamba wewe ni wewe ni mama ama wewe ni ba haijalishi ulipata huyo mtoto kwa njia gani na mungu alikuwa anajua ya kwamba huyo mtoto anakuja katika hii dunia bwana asifiwe kwa hivyo ile nzuri sana ni kujua ya kwamba mimi ni mama ama mimi ni baba haijalishi huyo mtoto alikuja aje bwana asifiwe sana lakini jaboila nigataka kuwakumbusha siku ya leo ni ya kwamba ni lazima usahau hayo yaliyopita lazima tusahau yale yaliyopita na ukisahau yale yaliyopita uanze ya mwedo bwana asifiwe sana Make peace with the past. unajua ukikaa kila wakati unakubuka unakubuka na nilifanyiwa hivi nilifanyiwa hivi yani hata usiku hulali bwana sifiwe siju kama kuna mtu anafanya hivyo unataka kuniambia Mimi, mimi si kawaida ati naka, naka lakini sasa mimi hiyo ilinipita eh? ati unalala usiku unaamuka. usiku wa saa saba unaanza kufikiria huyo na, na mtu alinifanya hivyo yaani hauwezi pata usigizi tena nyinyi hamukufanya hivo mlifanya sasa tunataka hayo yote tuone ya kwamba hatukubuki yale tulipitia bwana asifiwe niwapeka historia kadogo kwa sababu every successful person has what? has a testimony bwana asifiwe ukiona mtu akopale juu akona ushuhuda bwana asifiwe sana mimi wakati hula nili eh, siku ile nilikuwa sasa sigomadha yaani ilikuwa siku nasema tusahau lakini huwezi sahau lazima ukubuke lakini kwa moyo wako unaitoa bwana asifiwe siku hiyo ilisikua siku ile baya sana maishani mwangu nanaambia mungu hakuna ingine nitaipata kama hiyo kwa maisha yangu bwana asifiwe kwa sababu siku hiyo mimi pahari nilikuwa nimeuawa niliuawa nikaashwa hapo yani ame kukata, kata amekukatakata paga amekuweka kwa, kwa, kwa kishaka ukufe na akaenda lakini namshukuru mungu kwa sababu mungu ni waajabu sababu siku hiyo mungu na wakati aliniongelesha nilimuuliza mungu a, a, ilikuwa na kiingereza alisema rejoice rejoice in the lord and always i say rejoice. mimi nikauliza hata wakati kama huu nikaambiwa yes kamwambia mugu pengine unipe moyo mwingine wa kusamehe sababu nisiposamehe sitawe sitaweza na wakati hapa hali nilikuwa sababu kulikuwa na msito hapo karibu E, tulikuwa tulikuwa kwa nyumbani na wakati mzee aliingia e, kulikuwa on friday friday evening na sade nilikuwa naenda kuhubiria youth kwa hivyo mimi nilishukua biblia nikakaa kwa meza wakati niko kwa meza ile sauti hiyo nimesema ikakuja nikashtuka ni nani ameongea nika nikasikia kiuoga sasa mimi nikashika bibilia yangu niondoke kwa meza niende kwa bedroom nikienda akagoga mlango aligoga na na, na kiatu nikauliza ni nani naye akasema ni yule mlikuwa mmeyagana na kwa sababu sikuwa nimesikia akiongea hivyo hapo beleni nikasikia nika nimeshtuka lakini mimi nikafugua sababu nimesikia ni yeye kuingia kwa nyumba kawaida vile mzee anakuja unamuuliza umeshidaaje aje umekuaje akaniambia acha hivyo unaongea vizuri hivyo mimi nitakuuwa leo na nikuzike hapa hapa kwa hii nyumba nikamuuliza kwani nimefanya nini nimekosa nini siuniambie nimekosa nini ili nikwambie nimefanya kwa hivyo kwa nini sikumaliza nikimaliza kulikuwa napenda maua sana kama hii nilikuwa nimepanda maua hapo kwa table ile inasunguka kwa nyumba akachukua hiyo maua akanitupia sasa unajua mshaga umenimwagikia sasa sikujitoa kitabu nitoe kulikuwa na thamos kwa meza kwa kwa, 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 meza ilikuwa na chakula akaishukua akaitupa ikanikata kishwa hapa mara mbili sasa ndamu imemwagika sasa hata siwezi kufugua macho sababu damu inamwagi inamwagika wakati aliona hivyo watoto walikuwa amelala akaenda akawambia nisisikie mtu anaongea mkiogenna watakatakata nyinyi wote nisisikie mtu na akawafungia nje na akashukua funguo sasa akarudi kulikuwa na stof kwa meza kwa sababu nilikuwa nakuja na stof ili kama ataoga nimshemshie maji akachukua stofu akanitupia akanimwagilia mafuta akaniuliza kiberiti iko wapi nikamwambia iko hapo kwa meza ilikuwa hapo shukuru mungu watu wale mnaomba msikome kuomba mimi hata wakati huo nilikuwa mwombaji sana nikamwambia iko hapo kwa meza akaitafuta ikakosa mi nasemaga malaika wa mungu alikuja akachukua hiyo kiberiti sababu nilikuwa nimeiweka hapo na ni mimi nilikuwa nimeweka ili nihakishe stofu akakosa kiberiti wakati alikosa akakasirika sana akaniambia unaniambia iko hapa na haiko nikamwambia iko hapo na a, yani fikira zangu zinaniambia anataka kiberiti ili anishome lakini kwa sababu nasikia uchungu mwingine sasa sina hata wakati wa kuomba akaona hapati kiberiti alikuwa anakunywa sigara akatafuta kiberiti kwa mfuko akakosa hebu ona vile mungu anafanya kazi wakati alikosa kiberiti najua kwa nyumba vile watu wale wako na ng'ombe kuna alienda hiyo panga, panga. watuale wakonangombe hivi moto ukajaa nyumba akatupa tena nikafanya hivi moto ukajaa kwa nyumba akafanya mara tatu moto ukaja kwa nyumba kwani wewe mwanamke unaomba shetani kamwambia mi naomba mungu kaniambia leo utakufa nikasikia nguvu ingine nikamwambia wakati wako unaweza kuwa umefika lakini kama wakati wa mungu haujafika hakuna pahali ninaenda kusema hivyo sasa akaendea nguvu zingine sasa alikuwa nakata kama mti nafanya hivi moto motounajaa kwa nyumba. Na kuabia, alifanya kushoka, alishoka ama ni mungu mimi sijui ni nini akaniambia tulikuwa tumeenda kumwona mshugaji siku hiyo niambia, nataka kukupeleka huko kwa wanaume hao wa kanisa nikamwambia twende kwa sababu ninaomba nitoke kwa hii nyumba sababu nitakufa nikamwambia akafungua mlango mlango wakati akifungua nilikuwa nimekatwa yaani kidoda kinatoka hapo kinakuja hapa hii kitu iko nje mimi sasa nikajua nitatoka tu ili nitoke kwa hii nyumba tukaenda wakati tulienda tulienda kutoka kama hapa upande upite pale tigatiga tiga inashiba pale ng'ambo ile ingine sasa nikasikia kisungusungu Nikasikia nitaaguka nikakaa shini nkamwambia siwezi enda tena akaniambia unajua nitakumalizia hapa nikamwambia nilikupea ruhusa vile unataka ufanye fanya vile unataka akaniuliza Akani kwenda kwa nini kamwambia siwezi damu imemwagika sana kaniambia sawa wacha niende nakuja kulikuwa saa tano hakurudi alienda kabisa na mi, wakati ndio Mungu sasa aliniongelesha na mimi nikawa na covid na Mungu nikamwambia Mungu kiniokoa siku ya leo mimi nitaishi kukutumikia mungu ukiniokoa kama sitakufa nitaishi kukutumikia bwana sifiwe kwa hivyo mimi najua niko na covenant na mungu hii kazi nikiiasha mimi nitakufa kwa sababu niliiweka na mungu aliniambia nikamwambia nitakutumikia asubuhi saa kumi na mbili watu wakienda kupeleka maziwa nilionisikia watu wakisema hapa kuna mtu amekufa na mimi nikasema sijakufa sasa wa, nilikuwa nauza duka kata, kwa senta kama hii kwa hivyo watu walikuwa wananijua sana wakaanza kupiga mayoe wakati walijua ni mimi kaenda wakaleta gari nikaenda hospitali nilimaliza hospitali wiki tatu wiki tatu kwa hospitali hii mikono haikuweza kushika kitu kwa sababu ilikuwa vidoda wiki tatu hebu ni ni mungu ni wa ajabu kama vile mama amesema hapa ile tumepitia tumepitia mambo kaa okay, kwako kwa unafikiria na mimi nimepitia sijui mungu amenisahau lakini mungu haja kusahau na ili mungu akuunde uwe kitu kizuri lazima upitie kwa mambo bwana asifiwe lazima akupitishie akuunde akufanye kile anataka uwe bwana asifiwe sana nimewapatia hiyo kidogo ili mjue ya kwamba wakati nimesimama hapa mimi hatuna utofauti yale umepitia hata mimi nimepitia bwana asifiwe kwa hivyo nataka ku, nataka kukwambia kwamba tusijidhalau sisi ni sigo mothers na hata tujidhalau bwana asifiwe tutikwe mena mwathani arogoshu tutikwe mena tutajitia nguvu sababu kuna mungu juu biguni father of, of the widows bwana asifiwe yule ambaye anatushunga na yule ambaye anatupenda bwana asifiwe sana kwa hivyo nataka ya kwamba huyu mungu huyu tunaomba ni mungu ambaye anatuangalia na anatujua Usitisho na mtu takutis ati yako na mzee anasifiwe akutise ukifika kwa nyumba ya Mungu Luka uko kwa baba yako mzee ukifika kwa nyumba ya Mungu uko kwa baba yako Luka mimi si mwana na Luka mimi mimi nikigia kwa nyumba ya Mungu mimi si mgeni tena huko ni kwa baba bwana sifiwe ni kwa baba huko kwa hivyo mimi siogopi kwa sababu sababu niko kwa baba yangu bwana Yesu asifiwe kwa hivyo hatutajidhalau hatuta nataka kusema ya kwamba until tusahau hayo mambo na hivyo tunayaongea unajua tunaanza kupona tukiongea tunaanza kupona until you hear the words of your past hiyo mambo uanze kupona anzengorote ku, yani, um, iroda isio nigetha shiume mahila bwana sifiwe Uta, ili upone kama hautafanya hivyo hakuna wakati utapona bwana asifiwe it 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 is is painful very but let it go ni ushungu na ni ushungu sana lakini ashiria hayo mambo yaede bwana yesu asifiwe umsamehe huyo mzee mze, mimi nilimsamehe nanikamwambia mungu anisaidie nili msamehe na wewe samehe mzee wako kama ni mother in law alifanya utoke kwako msamehe bwana asifiwe kana ni fadha in msamehe nauasirie hayo mambo iyo famili yote isamehe bwana asifiwe uisamehe ili mungu naye akufanyie kazi bwana yesu asifiwe na tena wakati tulienda kwetu sijui kama ni mimi tu mlikuta muriku, mambo kama hayo ata wazazi wako ata wazazi wako hawakutaki bwana sifiwe Unajua uko na mizigo sasa umekuja na mizigo na ulienda peke yako. Sasa hii mizigo wanaangalia wanashidwa sasa huyu ameletea nani? Bwana asifiwe. Hmm. Pole. Wanashidwa uliletea unaletea nani huyo mizigo? Mimi kwetu nilienda wakati nilienda mama yetu alikuwa amekufa na baba yetu alikuwa na na, na na bibi mwingine. Kwa hivyo wakati nilifika huko Eh, niriambiwa babari niambia wewendie wagu hawasii wagu sasa hapo ije nikalia nikajiuliza sasa sababu mimindiowako watoto nitatupa nitawatupa sasa nikaona sasa afadhali nirudi na nikarudi ndioakatua nilikuta kupata hayo mambo nikarudi kwa sababu ya watoto na nataka kusema ya kwamba inakuaga ushungu kwa sababu unajaribu kusamehe huyo mtu unasikia hauwezi unajiuliza my family they neglected me and i am their child unashidwa hata kuwasamehe bwana sifiwe lakini nasema siku ya leo tuwasamehe bwana asifiwe hata kama walikufukuza hata kama hakutaka kukuona wasamehe abia mungu nisaidie kuwasamehe bwana asifiwe nisaidie ni mungu sababu tukikosa kuwasamehe na sisi hatutasamehewa. Ombira, tunaomba kila siku inasema baba utusamehe dhabi zetu kama tunavyosamehe wale wengine kama wasamehe, na mungu atashidwa kutusamehe kwa hivyo nilazima tuwasamehe mbwana yesu asifiwe na tukiwasamehe na sisi mungu atatubariki bwana yesu asifiwe sana kuna mambo mingi ila inafanya kuwe na divorce kuwe na separation mbwana hapa hapa eh ni adotale ilikuwa kwa hiyo kwa ukaona siwezi fumilia wengine ni finances mbwana asifiwe siku hizi hata teknoloji inafanya kwa sababu ukiingia kwa simu ya mzee ama yamama unakuta watu wanaashana. ama hatujaona watu kama hao tumewaona wakati mwingine ni in laws, wanakufanya muashane wakati mwingine ata kanisa kwa sababu mzee uende kanisa mama hataki uende kanisa hiyo hata s inafanya watu waashane wakati mwingine communication mambo ile yako ni kitu kidogo mumeongea na unakuta hamuage, eh, communication mbwana asifiwe na ukiona mambo kama hayo na inafanya inafanya watu waashane ni kwa sababu hatuelewi bwana asifiwe na tukishidwa kuelewa lazima mambo kama hayo yaonekane kuna kuwaga na virus, kuna gender violence kuna jenda violence ja ni hapale mzee anafikiria yeye e, anaweza kukuonga ya kukwambia kitu lakini anaweza chukua kitu na akutupie bwana asifiwe kwa sababu wewe ni mwanamke ni pahali ya bapo we kama mzee mama anaona pengine aibe wimbo nyemboo tugagasiagutemana bwana asifiwe aibe wibo na wewe mzee ukisikia huo wibo unamgonga bwana asifiwe si kuna violence kama hiyo sababu hutaki kumwambia mtu kitu unaiba wibo ama unasema maneno ambayo inafanya mtu akasirike kuna emotional violence yani mtu anakasirika tu mzee anatoka na huko anakuangalia hivi vile ume, ume umeoga umefaa guo anachidwa umetoka wapi yani hiyo emotion emotional violence bwana asifiwe kuna inaitwa babo violence babo violence sana sana inatumiwa na wamama ndio wa wanatumia hii babo violence maneno yani unatupia mzee maneno naye mzee kwa sababu ya hayo maneno anatoa physical violence lazima akugonge bwana asifiwe ili iwe jibu kwa babo violence bwana asifiwe hizo dizo violence zile zinakuwa na main causes uh, za singlehood ayo mambo yote yo ndio inatufanya inafanya kuwe separation divorce ndio inafanya but the reality is hata kama ulipitia hayo mambo bwana asifiwe the truth is you are a mother you are a father bwana asifiwe bwana asifiwe you are a father and you are a and mother. na lazima hawa watoto wakue wa, wa, wa bwana asifiwe na tumesema our help comes from god msaada wetu utoka kwa mungu msaada wetu hautoki pahali pengine bwana asifiwe msaada wetu watoka kwa mungu kwa sababu hata kwa kijiji chenu wakati uko na shida hata ukienda kwa familia fulani wabia uko na shida wanakuangalia ni kama kitu kimekufa yani hakuna mtu anaweza kusikiliza bwana yesu asifiwe na kwa hivyo kusikilizawayssvmmi kwangu ndionasemayakwamba tnastahii tunastahili kuwa tunapendana sana. sana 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 na ukiona mwenzako hana shakula kwa kuwekaunga m asifiwe unaweka mshela tano kwa diro na unajua huyu ni mwenzako ni singo kama wewe na hana shakula na uwezi mpea hata kilo moja jamani tutajulikana lini tunapendana hmm? tupendane unajua kuna siku nilikuwa nafundisha paha nikaambia watu Yakuwa, watu wa dunia wanajua kupendana sijui kama mmeshajua walevi mtu wao akikufa mmeona vile wanafanyaga walevi mtu ada ada na hivi lakini ameenda ameshika mia yake hivi apeleke huko bwana asifiwe hata wanaonyesha upendo kutuliko si Mungu atusaidie si Mungu wetu atusaidie tuweze kupendana kabisa bwana asifiwe na tujue usaidizi wetu unatoka kwake Mungu bwana asifiwe sana Sigo moms they get help from God assurance when they are fearful wakati mwingine sisi tunakuwa na uoga yaani unaogopa tu yaani unakaa unajiuliza sasa hawa watoto watasoma bwana asifiwe Mi sijui kama na watoto wegi. nani yako watoto msijukamanyimmetokanawatotowegi naniyakonawatoto ann bwana wabariki naniyakonaano bwana wabariki nani na sita bwana asifiwe mimi nilitoka na sita sasa nilikuwa nawaangalia hivi hakinaanza kulia nauliza mungu sasa hawa nguositatoka wapi shakura itatoka wapi bwana asifiwe lakini ebu niwambieni matendo ya mungu ni ya ajabu kwa sababu wamesoma wamekua yaani hata wamekua wazuri kusida hao wana, watasemekana wanalewa na baba na mama bwana asifiwe si vile ati wanasemaga watoto hawana adabu minawabiaga wagu wakona adabu kwa sababu wako na mama yao na wako na baba yao bwana asifiwe unajua eh, maneno yako inakuaga na nguvu sana maneno yako inakuaga na nguvu kila wakati bariki hao watoto kila wakati tuko na baba bwana asifiwe na kitu ingine wa mama na wa baba hebu ni msirudi kufisha watoto wenu baba zao kama baba yake yako hai na hata alioa mototo akikuuliza mam baba ni nani mwambie na wale mmetoka na watoto wakubwa si wamejua baba zao wacha kumwambia baba yake ni mbaya hata kama ni mlevi ni baba yake na hataishi kuwa baba yake bwana asifiwe sana huyo mtoto akikuwa utamlea umlee umlee na mwisho wake ataenda kutafuta baba yake hebu nikwambie kwa hivyo ulee ukijua ni kazi ya mungu unafanya bwana yesu asifiwe baba lea huyo mtoto ukijua ni kazi ya mungu unafanya kwa sababu huyo mungu huyo mungu amekupea hiyo kazi lazima atafanya ifike mwisho bwana yesu asifiwe mimi wakati tulitoka kwa mzee tulienda tukakaa wanani anajua na nyuki pade ana nyuki nilikuwa nakaa pahali kunaitwa na rumoru na pahali tulikuwa tunakaa mimi sigeweza kujilipia nyumba ya mia moja hamsini nyumba ya mia moja hamsini ilikuwa inafugwa hata sababu ya miezi sita sababu ziwezi jilipia na kwambia nilikuwa naangalia hawa watoto sina pesa ya kuanunulia chakula. Mara ile nililala jadio mingi sana. Sababu nilikuwa nanunua mshele nusu huko walu zilikuwa nyingi, walu ya ya kumi ilikuwa ile karatasi zile ya nylon ile kubwa ya kilo bili. sasa wanaenda wanapika. Sasa naangalia hiyo chakula nauliza hii watashiba kweli. Nawaambia mimi nilikuwa nimekula kule ni kwanza. Sasa wakikula wakimaliza tisini hivyo kwa sababu nasikia usungu kama hao watoto hawatashiba na nilikuwa naogopa watoto wangu walikuwa wasichana wasichana walikuwa wanne wale walikuwa mbele safi kila zangu zilikuwa zinaniambia haki hawa watoto wakikosa kushiba hawa wataeja wale wamelea wasichana wanajua vile ninasema sasa hawa wakikosa kushiba aende anunuliwe dasi na huko sasa mtoto wangu amepotea kwa hivyo nilikuwa very keen bwana yesu asifiwe lakini namshukuru mungu ila proti tulikuwa tunakaa sisi hatukuwa na kitada hatukuwa na kiti kwa hivyo tulikuwa na mawe gapi saba watoto sita na mama yao mawe gapi mawe saba kila mtu yake kiti yake alafu pale kona kakato nikale tutaweka blanketi ila tutatandika usiku tulale asubuhi tuikuja tu, tu hapo kwa carton lakini jioni ile sifa ilikuwaga kwa hiyo nyumba hata watu walikuwa nasema tukiwa kama hatuko walikuwa leo kanisa haiko sifiwe kanisa haiko leo na siku ingine wanakuja wanauliza kwani wapi mlikuwa wapi sababu ilikuwa ni kama yani walikuwa nasikia vizuri

mungu hakulagi deni uh -uh. ukipiga magoti hiyo ni kazi ya mungu ukimwombea huyo mtu mwingine huyo unafikiria ni mgonjwa hiyo ni kazi unafanya si kazi ya bure. bwana yesu asifie anatuponya loho zetu wale wanaandika hiyo verse 3. Mungu anaponya loho zetu isipokuwa ni mungu kuponya hiyo loho yangu unaona ni kama nani ageiponya hakuna mtu ageweza iponya ilikua imekwauzwan imekwaluzwa yani kabisa hakuna paali ilikuwa imebaki lakini mungu tu yule anafunga loho na anaponya hizo vidoda ndiye aliiponya bwana asifiwe kama wewe uko hapa na uko na kidoda Naomba Mungu siku ya leo ukitoka hapa itakuwa imepona. Sema amen. Itakuwa imepona. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na nguvu na uwezo. Unajua wakati mwingine tunafikiria sisi ndio sigo mother, mothers too. Lakini hata kwa Bible kulikuwa na sigo mothers. Bwana asifiwe. Nani anajua sigo mother kwa Bible? Kuna mtu anajua sigo kwa Bible? yeah amen the woman of She was a single mother. na ysisasigmada sababu aliku, e, wakati ule alikuwa na shida na alipata shida kwa sababu ya watoto wake wakati alimulilia mungu naye mungu akamsikia ni ni, ni ni kitu mnajua mungu anawasikia sana mnajua machozi yenu mungu anayaona sana ama hamujui, machozi the the tears of the widow wale hawana mabwana mungu anawasikia sana bwana asifiwe the m hiyo maneno ya woman of o iko 1 Kings 17, chapter 17, verse 12 kama sigomadha unakaa unafikiria hauna mtu you have none to turn to turn maneno yako na mahitaji na ma yako uyapatie mungu bwana asifiwe Wacha na watu kuambia maneno yako washnakuambia mimi sikukula mimi sina nguo watoto hawana unaweza shakulanawezasemambel yeah, kwenda kumwambia huyo mtu kwanza mwambie mungu bwana asifiwe hata kama hauna wanzawambinasiataama haunachaula uende ukaseme hauna chakula kwa mtu piga magoti kwa nyumba yako mwambie sina chakula mimi sijui hawa watoto watakula nini mimi ni wewe ni mungu mungu ni mwaminifu bwana naamini na Mungu mambo yale anafanya ni mambo makuu na Mungu wetu anatusikia siku moja siku pesa ya yakulipa nyumba pesa ya yakulipa nyumba pesa ya kulipa horo ya shash. Na sasa hiyo iyo ilikuwa stress na nikasikia usiku sipati usingizi nikaamuka saa kumi na nusu nikaenda kwa shashi nikamwambia mungu sikiliza hii kazi si yangu ni yako na mungu uliniambia wakati wote niko na shida niwe ninakuja kwako sasa naona hii nyumba yangu itafungwa na ninaona hii kanisa itafungwa sasa nauliza mungu nitafanya nini na kwa sababu mimi sitaki kwenda kwa watu kuwaambia kanisa itafugwa inafugwa kwa nini na wewe ndiye mwenyewe na biblia inaniambia dhahabu na fedha ni zako nilisika simu yangu niliinua hivi nikamwambia Mungu nataka pesa kwa simu hii nataka pesa kwa sababu ni zako sasa nikaachana na hayo mambo na nikaanza kuombea ile nyingine nikaomba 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 kawaida mimi natokaga kanisa saa saa moja ikibakia hivi mimi nikatoka kwenda kufika kari, kwa, kwa geti nikifungua nikasikia message imeingia nikasema nitaangalia nikiwa kwa nyumba nikifungua mrango wa nyumba nikasikia ingine sasa nikafungua nikafungua simu daboila kwanza niliona sinikale kamesi ka kanakuja kana, kana mpesa na hapa unaona you have received hata sikuangalia ni gapi nilitupa simu kwa kiti nikapiga magoti nikamwambia Mungu ni asanti asanti Mungu kwa sababu umenisikia sasa nikainuka nikaangalia nikaona ni elfu ishirini. nikauli Mungu makofi kwa sababu sikujidai ni ushuhuda uone Mungu anaweza nikiangalia hivyo dada yangu dada yangu yule amenifuata tumeyashana na miaka kumi na miwili ni mimi nimemlea na ni mimi nimemsomesha mama yangu aliku, alikufa akiwa class 5 akaniandikia ka message akaniambia dada yangu nimekubuka siku moja ulinipia school fees elufu moja miatano sigefanya mtihani wa form 4 bwana asifiwe ne kole ifu boragyo, ya kiririkano kuna kitabu ambao inafunguliwa ya makubusho Bwana asifiwe. Na ninaomba Mungu siku ya leo akubuke jambo lolote umefanya, moja tu umefanya. Akukubuke kwa sababu ya hilo jambo. Bwana asifiwe. Nika, ndani nilikaa chini nika nikauliza nika Mungu Mungu ni wewe ni wa ajabu. Yaani amekubuka ya tano na hata university nimempeleka nimemlipia maelfu lakini amekubuka 1000 mia? Mia tano hebu nikwambia mungu akikubariki, haijarisi atapitia jia gani haijalishi atatumia nani bora tu iwe ni mungu bwana asifiwe inasema ya kwamba. wale iaemayawamba waovu watafanya kazi lakini mungu atatuletea tutumie hiyo mali bora tu ni mungu ametumia hiyo njia bwana asifiwe kwa hivyo wewe usijidhalau. Usi ukisema ukisema ya kwamba mimi ni single mother mimi sina wa kunisaidia by the way mimi nikasirika wakati huo hata nikaasirika nikasema hata baba yangu sitamuongelesha na sikuwa namuongelesha nilikuwa namuona na toroka namuona na toroka alituma mzee wa lika yake aje kwangu aniambie niye kwake mimi nikamwambia siedi akaniambia sababu ni yeye amekuita enda nikaenda wakati nilienda aliniambia ametubu vile ninifanyia sababu yeye alisema watoto tuwa, si wake akatufukuza kwa hivyo si tukaenda town na kuna shaba kubwa akaniambia kuja akanikatia shaba akaniambia ukitaka kujega ukitaka kufanya nini hiyo ni yako mbwana asifiwe na kutoka hapo hakumaliza miaka miwili akakufa bwana yesu asifiwe nataka kuwaambia tuwasamehe tuwasamehe hao watu kwa sababu mungu ako na zawadi juu ya maisha yetu bwana asifiwe ako na zawadi juu ya maisha yetu wakati ule wowote unalea hao watoto au watoto waonyeshe njia nzuri kuwa numodeo kwa hao watoto be a role model to your children praise the living god kuwa a role model bana sifiwe sana eh kuna neno lingine liko katika genesis 21 verse 14 ambao hiyo history inayo ambayo inatukumbusha mambo ya hagai wakati aliambiwa na ibrahim atoke aende bana asifiwe siaya riada jagwani wakati alikuwa analia kwa sababu ya mtoto wake inatukumbusha ya kwamba hata tukiwa hatuna mambo mabaya tumefanya kuna sigmas hapa walitumwa katika jangwa wda wakatupwa katika jangwa bwana asifiwe nimekuja kukuambia hata kama umetumbwa katika jangwa mungu akona nia nzuri kwa ajili ya maisha ya huyo mtoto si sishumahili alibarikiwa mungu alisema utakuwa taifa Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama wewe ulitolewa kwa boma na ukatupwa kwa jangwa, Mungu ako pamoja nawe. Wakati wakati Hagai alikuwa analia kwa sababu ya mtoto wake. Hata mtoto hakusikia kilio cha Hagai, alisikia kilio ya mtoto. Bwana asifiwe. Bibili yake kwa hiyo ugete gaya kiriro yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati hao watoto wanalia, Mungu anawasikia. Bwana asifiwe na tukiendelea hivyo mtu akona swali ukisikia ukona swali uandike hiyo swali tutajibu maswali bwana asifiwe hapo tunajua ya kwamba mungu akona wezo wa hao watoto In the midst of the pain god god was always with hagai. God is always with you mungu ako pamoja na wewe hagai akiwa kwajangwa mungu alikuwa na yeye Ismaeli akiwa na Lia, Mungu alikuwa na yeye alikuwa anamsikia. Nataka kukuambia wewe mama, usilie ati kwa sababu ya watoto. Baba usilie kwa sababu ya hao watoto. Mungu wako na jambo nzuri juu ya maisha yako na hao watoto. Tuko na mtu mwingine na sigomadha mwingine anaitwa Ruth. Ruth wakati walitoka kwa nchi yao wakaenda kwa nchi nyingine. Bwana yake alikufa, watoto wake wakakufa, vijana wake. Bwana asifiwe sijui unafikiria nini wakati unaona mungu amechukua kila kitu ambacho kila ulikuwa unadhamini mungu, mungu ameshukua siutaona mungu ameniasha mungu yani hanipendi bwana asifiwe mungu anatupenda kila wakati hiyo utaisoma katika kitabu cha 16 bwana asifiwe sana tunaona ya kwamba hao watu walikuwa single mothers wakati huo na Mungu aliwasaidia na sisi si, ndio single mothers wa wakati huu nataka niulize sababu hawa wameandikwa kwa Biblia wewe uta kuna kitu watu watakukumbuka kanasho bwana asifiwe utakumbukwa na nini utakumbukwa na nini mama wa the god utakumbukwa na nini nimesikia wewe ni wa kwetu mimi nimetoka utawala tutajuana hmm?

ni kazi gani utafanya mungu atakukumbuka na iandikwe katika historia hiyo kanisa wakati mama fulani alikuwa huku kanisa ilikuwa inaochwa fulani alikuwa huku hakuwa kuna kosa maji ya mshugaji wakati mama fulani alikuwa huku kanisa ilikuwa inafunguliwa kila siku sababu alikuwa huko anaenda kuomba saa na moja bwana asifiwe utakumbukwa nini na nini for for love god tunasemaga mambo yote inafanyika kwa wema kwa wale wanaompenda mungu na hiyo ni katika mambo yote inatendekaga kwa wema hata kuwashwa na mzee wako kama alikufa ni kupeda kwa mungu na babilia inasema tumshukuru mungu kama ulifukuzwa tumshukuru mungu bwana asifiwe kama ulibakwa tumshukuru mungu bwana yesu asifiwe hayo yote afanye tumshukuru mungu bwana yesu asifiwe Amen. lakini kuna jambo limeingia moyoni mwangu na linanihuzunisha na kama kuna mtu kama huyo nigetaka hata kama ni simu atanipigia tuongee hata kama atanitafuta tuongee kuna watu, wale wanabakwa na baba zao. kuna watu wale wanabakwa na brothers wao, ama uncles wao. sijui kama mnaona hiyo ni usungu ukifikiria huyo mtu utamsamehe na ukienda kwaboma unamkuta na na shida huyo baba yako utaenda kuuliza swali sijui unaona hao na na Hawa watu wanakuaga na shida nashida hau nimekuwa nikiwaombea kwa sababu huyo mtu hata akiangalia huyo mtoto anaonaga shetani mbwana asifiwe Hao ni watu wanakuanga na ushungu mkali sana ndani ya mioo yao na ni watu tunastahiri kuwaombea sana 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 wakati amnoni alimbaka sista yake tamal aliuwawa kwa sababu hiyo ni jabo baya lakini watu tuko wa, tukona wao katika society mbwana asifiwe watu hawa hawawezi ogea kama vile sisi tunaogea sababu unasema wangu alinitupa nilifukuzwa tuliashana alikufa yeye hawezi simama nilibakwa hawezismama asemenilibana babayangu mmesika hawezisimama hawezi aseme ni yangu alinibaka hawezi unafikiria huyo mtu anakuaga na ushungu wa aina gani kwa moyo wake si anakuaga na ushungu jamen tuwe tuna hawa hao watu sababu tuko nao ni vile hawawezi ogea bwana asifiwe ni vile hawawezi ogea sababu shetani anafanyaga kazi na jia nyingi sana bwana yesu asifiwe najua ya kwamba m si nimewambia mother. Is hard bwana asifiwe Amen. nani amefikisha miaka 45 kama mimi ni nani 45 Eh, hey, bwana wabariki ninyi ni waguvu na wa5 50. Hey, bwana asifiwe tumpigia makofi haleluya Wewe ni waguvu sana bwana asifiwe na wa 6 hakuna hakuna wa 60. Bwana asifiwe I have tasted single motherhood. And I know it is a bad experience. Praise the living God. It is bad. But I believe, as, but I believe God, as He saw these women of the Bible, He will see us through. Praise the living God. Mwakahu, tuko tuko September. tukifika tukifika oktoba oktoba th nitamaliza miaka ishirini na sita nikiwa sigomadha 26 years as asigomadha bwana asifiwe hata mimi nipikieni makofi bwana yesu asifiwe kwa hivyo i have tested and i have known It is not a joke mbwana aibie icia wara wana jirinantawaitani yani wa, wa imore iria citendaga kunoga kana citendaga kuruta wira mbwana ibiwe inia mtu ajikase mbwana asifiwe Amen. ni mtu ajikase mwambia nitafikisha miaka 26 na sita 20 novemba 20 nitafikisha 6 na bado niko na nitamhubiri bwana na nikiwa na guvu bwana asifiwe nikiwa nau nikiwa na guvu kwa sababu nilimkubalia mungu nilimpea mwili wangu nikampea moyo wangu bwana asifiwe wakati mwingine nasikia wamama wakiuliza na mama anawezaje kukaa kiwa bwana na ameokoka? wanakaa bwana asifiwe usidaganywe uambia ati lazima uwe hapo eh? ati ili uweze kukaa lazima uwe hiyo ni pepo kama unataka boyfriend olewa kuolewa si dhabi kama unasikia hauwezi kaa ukiwa hauna boyfriend na unasema Bwana asifiwe mimi ni sic grandmother olewa Kuolewa si dhabi Bwana asifiwe Si dhabi ukiolewa na tutakuja kwa harusi yako Bwana asifiwe but take care Take Take care Usikubali hiyo roho yako ikwaruzwe tena na mtu Bwana Yesu asifiwe wale wako na my boy friend sababu najua hapa hakuwezi kosa

Nilikuwa na mama alikuwa ameokoka na alikuwa nampenda sana. Turikuwa, tunamuita Sababu, Sa, tulikuwa tunamuita Kaforte. Sababu alikuwa wa 1940. Sasa tulikuwa tunamuita Kaforte. Na alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa naenda kwake kumtembelea. Alikuwa ananiambia hivi. Si tuko kwa semina. Ni Alikuwa ananiambia unachika huu uh, mwili hivi. unaambia wewe mwili. Tulia tulia kwa Bwana katika jina la Yesu tulia hapo na umbokoje bwana bwana asifiwe akaniambia mtoto wangu alikuwa ananiita hivyo usiende kujipeana kwa wanaume na huko ati umekosa chakula ama umekofa sanini au wanaume watakukwaruza tena bwana asifiwe anataka huo mwili wako tu bwana asifiwe Ah, wanaume hata leo nikiambia watu hata leo wananiuliza si nikuoe Namuuliza sasa mimi unanioa mama wa miaka 60 nitakuzalia? Eh? Yeah? Mimi miaka 60 wananioa unipeleke wapi? Wanataka. Bwana asifiwe. Wekelea huo mwili wako mikono hata wewe mzee. Ushike uwabie tulia katika jina la Yesu. Na ugoje Bwana. Hata hawa mama mnaona kuna wanataka mabwana. Hawa wanaume wanataka mabibi. Bwana Yesu asifiwe na kuolewa si dhambi si tumesema hivyo kuolewa si kuti dhambi na kwa sababu unajua pahali ulipitia na maboila umefanya na ile ilikutoa hakuna mtu ajui kila kilimtoa kwa wake mimi nilitoka kwangu kwa sababu mzee wangu hakuwa nataka niende kanisa alikuwa anani tukienda kanisa hivi hiyo siku hatukuli chakula anaikuta kwa jiko anaimoaga yote na watoto wangu walikuwa wa, wa, walikuwa wa, wanamjua walikuwa ananiambia mama tutapika mingi kwanza tukule tukiwekelea zile zingine si tuwe tumekula akimuaga ni yeye atalala ja bwana asifiwe kwa hivyo alikuwa anajua tukienda kanisa hatutakula pengine tupike mapema tukule alafu tuwekelee zingine zile tutakula jioni mimi kwa hivyo najua kwangu shetani alikuwa na wasimu kujua ya kwamba nitamtumikia Mungu alikuwa anatokwa na wasimu kwa hivyo alianza kitambo Bwana asifiwe Nakumbuka nilitoa wibo wangu CD yangu ya kwanza 1995 akasema wibo ni umalaya hapa hakutapigwa umalaya na haki ak akaniambia hivyo na na hiyo ikaisha Bwana asifiwe lakini wakati nitoka huko nilikuwa nimeitoa kulikuwa 1995 mwezi wa pili na nilitoka kwake 1995 mwezi wa kumi bwana asifiwe sasa hiyo kasidikagusinilieda naye nasikua hata na ujuzi hakini kaona hawa watoto wangu sasa hata hawatasoma mungu alileta mtu tu akaniambia ule wibo wako niliusikia si uniuzie nikamwambia ninunulie kaniambia ntakununuia 1995 ilikuwa pesa. mimi nikamuuzia na nikasahau hata kama nilikuwa naiba na hiyo na ikaisha lakini ikanianzisha kuanza life bwana asifiwe nataka nikuambie shetani anajua utabarikiwa wapi nirudie tena shetani anajua baraka zako ziko wapi kwa hivyo hapo baraka zako ziko ndipo anashika, anashika hivi. Shetani alikuwa anajua nitamtumikia Mungu. Kwa hivyo ndio sababu alikuwa anatokwa na wasimu. Bwana asifiwe. Naye namwambia sikuiza mwambia haki nitamtumikia tayada hata ngabo kiwa hapo. Kae hapo shetani nitumikia Mungu kwa sababu nitamtumikia. Anayo be faithful to God. Bwana asifiwe. Wa mama, let us be the woman of the Proverbs that one. The woman of, of Proverbs that one, verse 30 to that one, a woman who fears the Lord shall be praised. Let her own works praise her in the gate. Uyo mama wa Proverbs that one kwa gate watu wa Eh, uyo mama ida kazi ya na fanya natuweke hapo. Uyo mze, eh, ni mzee ni king ile kazi anafanya bwana asifiwe sana Don't be deceived Evil companies habits usidaganyike ati ukitebea na mtu muovu utasema we utaka ukiwa mzuri ati hata nikitebea na huyo mzee hata kama anakunywa pobe ni mimi ninakunywa wogo hata wewe utakunywa mzee ukitebea na mzee anakunywa utakunywa sababu hizo habit zake na ni rafiki yako mtapelekana na yeye hivyo hivyo utajikuta umekunywa mama kama huyo mama unatembea na yeye anagojea usiku ufike anaweka katusa kale kanaitwa nini kaskini tight anatoka hata wewe utaivaa don't be deceived praise the lord Eda usome 1 Corinthians chapter 15 verse 33 Bwana asifiwe Blessed is the man who walks not in the cause of the ungodly, nor starts in the path of sinners. He shall be like a tree planted by the levers of the, and, and whatever he does shall prosper. the Psalms 1. Psalms 1, verse 1 to 3. He shall prosper. Kama utakakwa mungu. Uteda matedo mazuri. La zima uta prosper. Bwana asifiwe. Bwana asifwe sana. The fact is unajua kuna mambo yale ni at ati fact mimi ni mwanamke na hakuna wakati nitakuwa mwanaume fact? fact kuna facts zile zinakuwa kwa single mothers. Being a single parent is the work. utafanya kazi mara mbili utafanya kazi ya mama na ya baba baba utafanya kazi ya baba na ufanye ya mama Iyo ni, iyo, that is the fact. sababu baba ukiona huyo msichana wako anaenda jia mbaya utamwambia lazima umkalishe shini au utasema mama yake hayuko utamwambia hebu nikwambie ukienda kuchezacheza na vijana utabeba miba hautaogopa kwa sababu hiyo ni kazi ya mama lakini lazima uifanye bwana asifiwe na wewe mama kijana wako lazima utamwambia ukienda kucheza na wasichana wa wenyewe utawaduga miba, na hatuna pesa ya kulea watoto lazima utawambia sababu utafanya hiyo kazi mara mbili stress. Stress zinakuwa mara mbili ya mama ya baba zitakuwa mara That is the fact. It is twice the tears. sababu lazima u hapa kuna mtu hajalia tuone yule hajalia hata siku moja Kunae. kunae singos wanalia kwa hivyo itakuwa double tears. na tena itakuwa double hags hao watoto wako wakikuona wanakuhag unawaona unakumbuka kweli mungu unanipenda wakikuona baba amekuja baba amekuja wanakuhag

kama utakubali stress zikuingie depression zikuingie wewe ndio utaleta kifo washa tuseme tutaishi Amen. inua mkono juu sema mimi nitaishi Ni sitakufa Sita nitaishi bwana yesu asifiwe Amen. tutaishi kwa sababu hatutakubali hatuta stress zituingie bwana yesu asifiwe Being asigo mother it is like a bullet unaona vile askari anatupa bullet inakuta mtu kwa kifua si gomadha is like a bullet yani inaigia unaona life dunia imebadilika hivi bwana asifiwe unaona dunia imebadilika you look back you just feel very stupid yaani unaangalia nyuma unajiuliza huyo mwanaume yani alini, mimi nilimaliza miaka kumi na nane tisa unajiuliza kutoka mwaka wa kwanza miaka 19 i am very stupid nilikuwa nafanya nini huko yani bwana asifiwe na unafikiria hivyo unaona siwezi samehe kwanza mimi nilikuwa nafikiria shosho shosho yangu shosho ya mzee alikufa na miaka 40 na alikuwa ananipenda sana sasa tulikuwa tunaongea nilikuwa na namwambia sasa yule mzee alikuwa amenioa alikuwa ame, ame nikinimiwa mzee wake kamwambia sasa huyu mzee wako mimi sijui kama maisha itaendelea ita, ita the the power of namwambia mimi sioni nikiishi hapa huyu naye ananiambia Ukitaka vizuri usiende na kitu ya mtu. Beba tu kuoto wangu, utako uende, usichukue kitu. Kwa hivyo mimi nilishukua guo tatu tu. Mimi nikaenda. nikaasha magari, nikaasha duka ya Horosel, nikaasha ngobe zilikuwa zinatoa maziwa, nikaasha kahawa nilikuwa na shuna kahawa mingi. Sasa nilikuwa na siku moja nililia tulikuwa tumekosa chakula. Na nilikuwa nimeasha mahidi kwa shaba ilikuwa imezaa tatu tatu. Haki nililia watoto wakaniuliza mamu ni nini nikawauliza hakicha mahidiko kwa shaba na sasa sisi tio hatu hatuna chakula kijana akaniambia mamu situedee situziedee tulilima situ sasa unu, unajua ye hajui nikifikiria hivyo ninalia hapo ninajiona mimi ni mjinga yule wa mwisho nimefanya hiyo kazi yote alafu mimi nimetoka hivi naenda kuweka kibada boga nilishe watoto wangu bwana yesu asifiwe sisi wote tunajiona kutoka siku ya leo yesu asifiwe. Forgive yourself, love yourself and go on ujipende upende watoto wako na uendelee bwana yesu asifiwe embrace yourself jikubali tu ujikubali ya kwamba hiyo kazi yote nilifanya lakini niko na mwanzo kutoka ni, wakati nilikuwa divosi niko na miaka nne sasa nitabadilisha mi ninaenda mbele hata iyo kijiji itajua Mimi niiko na mungu mkubwa sababu nitapiga magoti niombe nitaambia mungu bariki kazi ya mikono yangu na atanibariki bwana asifiwe

na hesafikiria ni kanisa. But that is not a reason. Ni wa mama wangapi huwa anaenda kanisa? Si ni wengi na wanamfanyia Mungu kazi. I have nothing to do to do with looking forward. Move forward. Eda bele. Ashakuangalia nyuma, angalia bele na ufanye kazi ile Mungu amekupea ya kulea hao watoto. Bwana asifiwe. Unajua watu wengine wanashukia hata hao watoto. Bila mtumishi ametuambia. Ya yaani unaangalia mtoto unaona sasa huyu baba yake aliniasha. Yaani anafurahia huko na wanawake wengine. Na mimi niwe napikia na watoto ukifikiria hivyo unagoga mtoto kama tamuua. Bwana asifiwe. Usifanye hivyo. Usirudi kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Sigo are warriors. Sigo are warriors. Bwana asifiwe. And if you are a warrior, lazima ushinde bana Yesu asifiwe. We are warriors. And a warrior we deserve a medal. See, God mother deserves a medal. Sigo father deserves a medal. Praise the living God. Na medal toka wapi. itaonekana kwa sababu umbeshida. Bana asifiwe. To be a warrior, you must overcome. Bana asifiwe sana. Sigo mom's heart deserves not to be broken again. Yani, sigo ya wewe mama it doesn't deserve to be broken again ilifujwa mara ya kwanza ama pili, ama mara ya pili mara aa tu sijui. yatautsijui yeah? lakini inastahili kushungwa bwana asifiwe. unastahili yani uishunge iyo, iyo roho yako bwana asifiwe naona masaya yetu yamepita lakini naomba tufikishe Munipea dakika kumi, nimalize kitu iko hapa. Bwana asifiwe. Kuna mambo yale magumu sana kwa single mothers and single fathers. What are these parts? Bwana asifiwe. What the single part of being a single mother or a single mother? Ni pat, nani anaweza niambia pati ile gumu? Mtu mmoja aniambie pati ile gumu ya single father and single mother mimi ile niliona ni, ni ya kulea watoto na ule hawa watoto wakiwa na tabia nzuri bwana asifiwe siku moja nilipiga kijana yangu au ukisikia nikiongea nilimpiga nikamwambia mimi nitakuwa nikuzike alikuwa ameiba shilingi mia mbili kuna ile hata zilikuwa tunaiita uniform ya wanawake unaikumbuka saa nilikuwa nauza soko nikitoka soko naweka pesa hapo anatoa mia mbili kesha anatoa mia tatu sasa siku moja alitoa na nilikuwa nimehesabu pesa nilikuwa nahitaji 10,000 asubuhi. Na ilikuwa imebaki eh 700 ifike 10,000. Nikakuta vile niliacha hakuna. Shule haikuwa bali nikaenda kwa shule nikaambia mwalimu mwanaume yule wa kwagu namtaka. Najua sina mwanaume mwingine. Mwanaume wa kwagu namtaka. Nataka kitu akakuja. Nikamwambia nataka

uko na nilikuwa nataka kuweka nikamwambia basi niikanataka shule nikitoka jioni nilienda kwa ukuta nikatoa bau mbili dada yake hauge mpiga kama dugu yake iko naye hauge mpiga kama dada yake uko. kwa duka nikamwambia mimi sitalea mwizi Nita, kama hautaasha ni ama nikufuje miguu ukae hapa kwa nyumba nikampiga akapiga magoti akaniambia mam sitaiba tena mam lolote utakalo nitafanya nikamwambia hivyo umesema uko na ukweli ndio mam nitakuwa nasikiliza vizuri nikamwambia amka kaamka nikafugua mlango sasa so, wakati huo wa dada yake analilia nje na vile nilikuwa nimekasirika kwa sababu nilikuwa sana naona huyu mtoto atakuwa mwizi na ni lazima atakuwa mwizi kama ananiimbia si ataenda kuiba na hapo nikamwambia kutoka leo kesho uende utafute shule ya boarding hautalala hapa tena uende uulize mwambie mwalimu nataka ku akatoka kaenda asubuhi akatenda akaniambia eh ee, iko nikamwambia chukua vitu zako eda hata siku anafees nikamwambia mwalimu sasa nimekupatia huyo na mambo ya mugu ni magumu kwa sababu huyo mtoto alisoma kutoka class 6 7 8 na siku hata 10 bwana asifiwe siku hii hata hakuna mtu wametoshana na yeye hapa anasema anatoaga huwa ushuhuda isipokuwa ni mam mimi ningekuwa wa anatoaga huwa ushuhuda bwana asifiwe kama utapiga mtoto mpige si uharibu bwana yesu asifiwe nilikuwa nasema hiyo ndio pati ile niliona gumu sana sijui mwingine kama kuna mwingine akona pati ile anasikia ikiwa gumu bwana asifiwe eh, netest, eh, ya Hopes and dreams are nikujua possible kwa sababu kuna unafikiria mtoto wangu ningetaka akuwe daktari ningetaka akuwe injinia lakini unaona hizo hopes zimefika mwisho lakini nawaambia hazijafika mwisho asifiwe hazijafika mwisho hao watoto wangu hao mnasikia mmoja tukitoka hupo alikuja na barua ameitwa shule inaitwa kataragwa nasingeweza tafadhali urudie na wakati ule ninamwambia arudie hata akununua uniform sina. Shule ile nilienda kuuliza shule mwalimu huyu alikuwa mgeni. Nikamwambia watakuja madi, nikakosa pesa hata ya vitabu. Alikuja akan alikuwa wa mlanga akandiiudia mthoni. Watoto wako wapi? Kamwambia nilikosa pesa. Ya nini? Yaguo na vitabu. Wanakaa husi ama wanavaa guo? Wanavaa guo. Wakuje na hizo guo madi. Na kama ana vitabu nimekwambia wakuje shule. Walienda shule. Mambo ya Mungu ni mengine. Hao watoto kufika shule wakawa na feva na walimu. Walimu wakaanunulia vitabu, wakaanunulia viatu. Yaani kila kitu. Kuna wengine kuna mmoja alikuwa anaenda kwa mwalimu, mwalimu akipika anakuja na chakula. Bwana asifiwe. Favor of God. Wakati wa msichana alipita, ni alikuwa wa kwanza alikuwa na a eh, mathematics nyeri mzima walimu wa shule hiyo ndio walimnunulia kila kitu ya shopping ya kwenda shule na Rumoro Girls walinunua hebu niwabieni hata nyuma hiyo sababu hata yule walifuatana aliitwa bado na Rumoro girls. nikikosa pesa naenda kwa mwalimu wa Pulima na mwabia mwalimu watoto wamefukuzwa alikuwa anaenda watoto endeni nyumbani mlete pesa anawafukuza wanaenda wanaleta pesa ananiambia kwa esa nimeambia nikuja kwako, kwako ulikuwa nataka pesa ngapi yani kitu mimi hata walionafikiria nashida mungu anafanya kazi yaje bwana can everything is possible bwana asifiwe dad and moms daily. kila siku baba fanya kazi ya yule mama agefanya kila siku mama fanya kazi ile baba agefanya bwana asifiwe kazi iyo yote mtu aifanye bwana asifiwe anaasife e, aaasie hapo kwa sababu yeah? nifike hapo naona, hata watu ja, naona sasa vile wameka wamepataa ja wanasikia ja tufikie bua, pigie bwana makofi bwana asifiwe hiyo ingine si tutasoma saa nane hmm? lakini ili hii hii chapter iishe cope with loneliness stress and self doubt usikubali loneliness stress and self doubt usi doubt maisha yako bwana asifiwe take care of yourself priority eat well exercise sleep well Eh? Yeah? Si ukakula chochote ki... unakuta kwa barabara unasema umekula. Kula kama king, eat like a king. Bwana asifiwe. Unajua huo mwili wako ni wa maana sana. Huo mwili wako ni wa maana sana. Kula vizuri. Fanya exercise kama mimi nilishukia kunaitwa kahawasukari Nikakuja miguu. Nikakuja nikakuja mpaka hapa. Na nilikuwa na pesa ya kupanda duthi. Lakini ninasema tafanya exercise. Bwana asifiwe kuna freedom ambao wamama wanapataga wakiwa sigo sijui kama wababa wanapataga hiyo freedom watatwabia saa nane lakini wamama kuna freedom wanapatanga. Eh? freedom ya kwaba hakuna mtu ananiuliza hakuna mtu anani ananiambia usiede hakuna mtu ninauliza nifanye hii hiyo ka freedom bwana aasifiwe msitumie hiyo freedom vibaya hiyo freedom itumie vizuri ukijua ya kwamba hata nikienda hakuna mtu ananiuliza mimi nilikuwa nasema hata nikienda nilale kanisa hakuna mtu ananiuliza hata siku hizi nasemaga hata nikiamuka saa kumi na moja unakuwa jua wakati huo ukifikiria kwa sababu niko na nguo nyingi sana nitaamuka saa kumi na moja nifue nguo wakati unafanya hivi unasikia kimkono unaenda wapi ngoja kidogo bwana asifiwe Ngoja yeah? <laughs> kidogo. Lakini siku hizi ukisikia kuamuka unaliga ka blanket, unatoka unaenda. Si hiyo ni freedom. That is a freedom. Kwa sababu unasikia you are yearning for God. Eh? Yeah? You are yearning for God. Na unajua si God mother tumikia Mungu vizuri sana. Kwa sababu hakuna mtu anawauliza yaani yule akifikira baba kauki atakuja kukula nini hata akiwa amepiga magoti fikira zimeenda kwa baba kariuki asifiwe lakini wewe utafanya vile unafanya hakuna mtu anakuuliza na unapaga anauulizananaaamambo yako bwana asifiwe kwa hivyo ni jambo nzuri tuwe tunatumia freedom vizuri iyo freedom tuitumie vizuri bwana asifiwe bwana asifiwe amen. tusimame tusimame na miguu yetu watu wamepata amepata jataasemi amen vizuri bwana asifiwe amen. yes if is healthy watoto wake ndio are healthy watoto wako ndio watakuwa healthy baba kama wewedi healthy hata kwa fikira zako watoto wako watakuwa healthy

Ebu inua mikono yako juu mwambie Bwana kila japo litawezekana maishani mwangu inua mikono juu kwa maneno yako umwambie Mungu ninakuomba uniwezeshe ninakuomba uniwezeshe Mungu niweze kufanya kazi ila umenipea Bwana katika jina la Yesu Kristo baba ninakuomba niwe role model kwa watoto wangu niwe role model kwa kijiji changu niwe role model kwa kanisa ila nasoma katika jina la Yesu Kristo Be a little mortal in the mighty name of Jesus. It comes for God, the Word of God by by. Pray, praying by reading the word of God in the mighty name of Jesus, Father. I thank you and I bless your name. I thank you and I worship you, oh dear Lord. I thank you because of these women and these father, so oh dear Father. Lord God Almighty, you have got all the power. Jehovah God, you have got all the power. Ukona wazo kuashikilia, baba wana wakoshini. Tukitoka jioni mungu. Wawa wameinuri wakatika jinela yesu krisu. Baba jinela kori tukuke sifa. help us to be faithful to you oh dear lord help us to be faithful to you oh my father in the mighty name of Jesus help us oh dear lord to do thy will oh king of glory thank you father I adore you oh lord let all the glory and all the honor come back to you oh dear lord faher we thank you and we bless your name oajo wegi youainiumbie moyo safi niumbie moyo mi moyo wa kunyenyekea na kumbodeka mbele zaku niumbie moyosafi niumie moyo mpya moyo wa kunyenyekea na mbele zako tuna mungu wetu kwa sababu ya neno lako mchana wa siku ya leo umetunenea kila umoja wetu kwa njia iliyokuu tomba ukaweze kutusaidia kufanya kadri na neno lako bwana katika jina la yesu tunakushukuru kwa mtumishi wako bwana mbariki na umpatie nguvu ya kuendelea kukutumikia katika jina la yesu tunaomba na tunashukuru amen pigia yesu makofi mazuri unapoketi. katika